Kakazi katukagenda kujja kachikwata kisana kigenda atende ana atabana kisatabana manyi omukonza abajja agenda legeranga dana agoba kisonenga tagenda kituka na simbula omukonza alo otosa dana kwa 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 na simbula alo dana agoba kisala bachiri wala omukonza na simbula na speed kwa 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 Nachi Nekachimua Atendana Casta Quatach Sochevara Kumakato Menawa Matanjanaza Mabita Nevamukana Vakamatanjanaza. Hello, Dana Prince. Omukonzo sebo ya mtasa nogo kubiri.